ukuthengwa nje lo hata singwezi chukwa. Don't drive me now, don't drive me Rita. It's much later. It only proves that you love the Wait, Rugamaha, Mam Sancha. Nataka kujua ndio ufanye nini sasa? Nataka kujua vile nimeshida. Didete ukikuolea bimo wanjiro. Wewe kwa nini msikwani ndo wake? Ah, mom si nilikuwa noisy man. Usiniogeleshe Kiswahili, usiniogeleshe Kiswahili. Ruasa, umeacha wapi Rashid Abdalla wako? Ule mlikuwa naye? Kana basi huku magi tu yadi rudi kinyagi tu kuinua chile. Tana, chile mpo imesha huku ije ni mingi sana. Sidio? Kura ula haja na wajiro kina hey, ukona makono mangele, hausiki baridi. Diko ya kana newo kura ba. Uti mudu menyaka, hivyo ya tumio kitu na haja tukiwa leo ni tulia budari. Ni gano ya lwa gino tuwekare. Uti mudu huko, uji ya sinatua kupata pneumonia, baba yako sini doctor, hata kupereka tu hospitali, you not be charged. Huku, kote keri kabisa vile vete mnataka umako. Huku gagatia. Umako, dhaiko, ate kugagatia. Nyeti kikuhulira, thimodida, umuda, thimodida, kikuhulira. You're my daughter, I can call you anytime I want. You're not handled. As long as unaishi kwa hii nyumba yangu, wewe ni mtoto wangu. Umako, ikumine ni nende ikumi. Huku wako wadaku hile wikira kenyo badha keta. Ikihurugu ikumi, dume ikigira uguo. Muna jua, unaacha duma ije, unaigia. Ama duma ikigia, unabaki ije. Umako. Edi umatao, ma. Tawwe katia. Na nini yore tau? Umatao, umatawwe katia. Umatao. Women left. Niwa saguri duo. Umatao niwe katia town. Kumek delivery. Delivery nedo. Kutoana mefuto ya kwa we client. Mefuto ya kunida kwenye utuwa hake notify logistics. Na digo kwenye maitama yemerika na matutuma kana mana. Utake hei rebesa siyake. Siyake? Ne besi kana metaka. Eda kwenye noko ni sponsor. Eda kwenye niko kwenye gizita tunari kwenye ujete. Ni wajete diye. Gikwenye haweka notify logistics. Wenda wena wena kubia sara thesis ya kudelifa. Uga viuga kubura kashe ofu hau. Giriga tomweli. Ito siya kukatu waraka hau. Wewe unachakuja kujia nika tau. Do. Dikuwa bako ni kiyo ya drakwe. Natakwenda kujianika town na utu makono mangele. Gura ukiula guya seja kufara rukari. Na weko mana tukotu wakuga diogi kako ufarafara. Siti unataka kuonekana huko kwa barabara. Uthie thaisi neku utumina biaha. Notify logistics olihe. Na ilofi mena sheofu njigefio. Biasara atasisia kusea mifuto wadia ukeja gia kuu. Hakiri wena sisia kuedia. Hakiri wena sisia biasara. No hakiri sia ukuira winoketene. Hakiri za kuwa bia eda huu mapema. Mama. Kayene. Tutia biana sagapi kwa nyuba? Yagu? Three. Kwa hivyo 4, sitaki kusikia. Dhaa kenda wakura wigilete nyuba. Notify logistics, wacha nikupe namba yao. Sahi, na nikutumie pesa kwa mpesa. Na bichi iso oke, muiso. Nwaigua? Mifuto ya the word that ifoso oke, muiso. Na tumifuto tu uwe jani tuwega. Hapo, ukona akiri mzuri ya kutafuta guo mzuri, ya kuenda kuwaza biashara, lakini ya kuenda home mapema, hiyo akiri hauna. Ya kuvaa sweta, hiyo akiri ni kama imepotea. Ya kujiabia mama yako atakasirika, hiyo akiri hauna. No, huyu, di hali ya uji kile kwa sisi yona sani, nehenya nehenya. Bia rora nisi yoka nda kutumia. Na igasoka. Hena pizza yu kile woko? Ya do. Mugu itetie, ukona pesa ya pizza but hauna ya kuenda kulent nini, shelf, notify logistics. Sidi ya wachiru? Yumana craving. Cravings kawenai huu? Kawenai huu. Wachiru, oka, kucha, oka ujeno kubite kapa. Graha. Ni huwe na rio? Ni cravings ya do? Aure muda kura kwa kieta kitu. No wedo krifa kagwase. Jide kwa wikrifa jahe. Kamada jide kwa wikrifa. Jide kwa wikrifa kama ukimoka na duga huku kena. Jihulu yu kia tigwa se isio. Iyo pisa ikikuja mtairudisha, iyo pisa ilifadu. Ona nikuna yaka isio ni kujokeria isio igi. Pisa lejo yu maa gili. Gili te adogi wa wiki hau notify logistics maku wega shelfu. Hey, wajiru, we cannot live like that under one roof. One of us has to go. It's not me. Me have been paid for dowry. You have not been paid for dowry. Stay the way I want here in my house, with discipline. You cannot stay here like you are nini, eucalyptus. No, we cannot happen like that. A day if you don't...